من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. فأين نحن والمسارعة؟ تقوابي سيسنا ككمبلية مغفرة يا الله. وصارعوا إلى مغفرة من ربكم. نندني مبيا كتفت مغفرة يا الله. ينبتكان كتك كجبين دفن عبادة. ينبتكان كتك كصالي صالة تراويه. Wangapi wameacha kusali swala za tarawih? Wanataraji kupata maghfira ya Allah. Utapataje maghfira ya Allah hali ya kuwa wewe mwenyewe unayakimbia maghfira ya Allah? Na Allah anatuambia wasari'u ila maghfiratun min rabbikum. Nendeni mbio kushindana kukimbilia maghfira ya Allah. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Na kwa hayo kupata heri za peponi, kuingia peponi, basi washindane na wenye kushindana. Sisi tunashindana katika nini?